Hello, my payment. My payment, mama. Oh, and why? Oh, baby. Hello, my payment. Hello, my payment. So, you live. Hello, my payment. That's you. Estou manga com a minha gana, cuja, já não se me tome assim. Já não se me tome assim, gana, cuja, eu jogo. É um beijo bom, meu irmão. O copo? O copo. Testou. Testou, já. Não, não, caída, que sentia ruim. É nem em cima, morri. É. O cheiro da copa sua é malaquiba ou nem passou aqui? Olha, agora eu fechei o nome da minha pena. Fechei. E lá? Ngoja ushaanza sasa mimi kushaanza mambo ya ilaila. Mimi huwezi kuniambia Manchester anacheza. Kwa Manchester bovu. Sije kuniambia Manchester anacheza. Umeanza mambo ya mpira. Mimi sio mafuta ya mpira. Mimi ndo nikwambiaje? Ah, usije kuniambia leo no. Ah. Mimi mmoja sielewi aliyewa uioni afu anakuambia mambo ya ajabu ajabu hapo. Sija kuambia. Au usiniambie kabisa. Wewe aliyewa unaiona kabisa hii hapo. Mimi sijakataa mume wangu lakini ndo nikwambia. Nataka leo tuweke kiapo kabla ya kufanya chochote. Kiapo cha nini? Eh? Kiapo cha nini? Kiapo, so umesema unanipenda. Ni kwenda tuweke kiapo. Kiapo chochote. Kwa hiyo unako kama uaminiamini sije. Ndio mimi siamini. Kwenda tuweke kiapo mradi mimi ni najiachia. Yaani hapo kwenye kiapo ndo unazidi kunichanganya. Kiapo sijaelewa. Kiapo yani kiapo. Kiapo yani kiapo. Eh. Sawa hiyo. So? Eh, lakini sasa ndo nataka tuweke kiapo kwa sababu mimi kukuacha siwezi. Kwa hiyo nataka tuweke kiapo mfano nataka uweke kiapo sio mfano nataka uweke kiapo yani mimi na wewe mmoja akimsaliti mwenzie tu au akimwacha mwenzie afe awe cheese au kama ukinisaliti nguvu zako za kiume zote zipotee msimama hapo msimama hapo mama vipi mama nini na mimi nakupenda mungu kwa usiletie habari za ajabu wewe usianze kuletea habari za ajabu wewe wewe usikize umekuwa gwajima oh umekuwa gwajima ntoni ulusekelo nini lakini hizo ni njia za kutoka mapema njia za nini wewe acha ujinga kwa unachukulia mimi dogo eh unachukua mimi dogo janja si ndio yani umekuja na tekniki zako za kitoto toto yani kama unchotemia akili kwa hiyo unataka nijue mimi kama mjerumani pegi nini tai shingoni si ndio wewe usiniletee habari za lakini wewe hiyo kiapo maana yake nini ushenzo kwa mganga wa kienyeji yani mapicha picha kama haya ninayoona eti unakwenda kiapo atakayemsaliti mwenzio umekuwa nani salamu maria mama hapa town ni wewe kila mtu ana test yake usilete pigo kama hizo wewe unataka kunichukulia mimi toy uongo yani unavonichukulia mimi kama toy hicho kiapo namwambia nani kiapo yani kwa hiyo mimi ni commit kabisa eti oh niwe chizi oh nisisimame alokuambia nani wewe vipi kwa hiyo unataka wewe peke yako mimi mwanao si ndio maana yake usianze pigo kama afu sikiliza vitu vingine unatakiwa wewe mtu mzima unatakiwa uelewe sawa bwana sio kila mtu labda unaweza kujua labda mtataka kuoa kwanza zile relationship ni za zamani usiletee pigo hizo kabisa sasa hivi vitu tunatakiwa kama tuelewe hapa tuko kama kwenye ligi unajua kama tuko kwenye ligi kuna ndondo kapu eh bwana kwanza kuna wale chandimu kuna ndondo kapu alafu kuna unapanda daraja alafu unakuja kucheza ligi kuu wewe kulupu kulupu tu kiapo nataka mimi nijifunge niwe roboti si ndio manake wewe vipi? Hapa kama oh, tuna hapa tuna test mitambo. Sio kusema labda eti oh ngoma imeinogile sijui nani au kambia nani. Sasa na mimi nilijua na ndio maana nikakwambia hapa kusudi kwa sababu nilijua uwezo ukakubali ila tu unazoea tu kila siku njoo nyumbani. Kwa maana na mimi nini? Play woman eh. Sasa mimi ninachokupoteza? Mimi ninachokupoteza? Mimi mwanzo kazi yangu nilikuwa naangalia tu na namba ngapi sasa hivi idadi ishaongezeka fresh ili goma unaambiwa ni ndondokapu mimi ligi bado. Sawa, sasa kama wewe unanipeleka kwenye ligi wakati mimi bado. Na mimi mwenyewe ligi bado vile vile. Line unayopiga sasa hivi iko busy upo. Kama wewe ulikuwa na wengi kwani usiwapigia wengine? Wewe mimi sasa hivi si kila siku mvua zikinyesha tu baby uko wapi? Sasa mwembe wa uani, huo mwembe wa uani wewe vipi? Lazima uangalie kabisa mimi naenda kudondokea wapi? Sasa nimekuambia wala nini? Wala uwaridi. Tena nimepanda hapo barazani, upo kila siku na mwagi wa maji. Ah, sasa wanojishtukia mimi sina hizo habari. Wewe yani hivi mimi kabisa ni kwa wewe ni wale wenzangu. Wewe uko na lolote umeishia ndio maana kila siku unipigia tu mimi ji umeona mimi ndio. Sasa si mwembo wa uani? Ntikiapo kiapo umekuwa mama yangu.